Kwanza mimi kwa majina naitwa Kalista Swafula. Mimi pia nilikuwa town jana. Ningependa kusema hivi, nataka kuambia rais, tumekusikia. Umesema hautasign finance bill, lakini haujatoa solution, hujatuambia kama umewachana nayo kabisa. So sasa vijana wetu tunasema maendeleo, maandamano iendelee na hatusimami. Jambo la kwanza, umesema ya kwamba, amesema ya kwamba yeye anataka kupeleka vijana wetu huko ngambo afanye kazi juu njikani. Sisi hatujaiona president yote mwenye anasema yeye president wa nchi nyingine atakuwa anaandika watu wake. So ninakwambia mheshimiwa rais, umefanya mambo ya madharau. Mimi nimekuona, I've seen you on national television, you are bearing as a wounded lion, you don't have anything to tell Kenyans. This is the right time, people has to push you so that you reform completely. To the members of parliament who voted yes, I want to tell you, you are a public enemy number one. Na sisi kama vijana hatutakubali mtu yeyote alipika yes asimame mahali popote ahutubie mkutano ya hadhara. Hatutaki kuwaona kwa matanga, hatutaki kuwaona kwa mikutano yoyote. Nimeona mtu anaitwa Osoro na penya penya meno hapo kama mangi. Hao ndio baadhi ya watu walikuwa wanapenya meno wakipiga yes. Oscar Sudi, William Ruto akichukua uongozi, kwa mwaka mmoja Oscar Sudi alitengeneza klabu ya 1.2 billion. Ndio vijana jana walikuwa wanaenda kukikunywa pombe pale. Na mimi ningependa kuambia William Ruto, corruption ndio imefanya wao umeshindwa na serikali. Kwa nini watuambia maneno ya expense? Hakuna story ya expense. Ufisadi ndio imelemaza maendeleo Kenya. Ufisadi ndio imefanya watu wametoroka hapo kwa sababu ushuru. Wewe una collect pesa mingi lakini pesa haziendi kwa maendeleo. Na nataka kukuambia, ukisema unataka vijana wetu waende wafanyie president wengine kazi, anasema anataka ku export skilled labor. So sisi tunabaki na nini? Kama unachukua wale watu wenye wako na maarifa waende wajenge nchi zingine, economy yetu inabaki na nini? Economy ni biashara, economy ni ajira, economy ni entrepreneurship. So always niambia president amechukua watu wetu waende wafanye Germany kazi. Alafu hapa shilingi yetu, performance ya shilingi itakuwa mzuri kama tunatengeneza bidhaa. Bidhaa ndiyo inaandika watu kazi. So mimi naambia mheshimiwa rais, maandamano inaendelea kesho. Na Gen Z wamesema they are not backing down. Na sisi hatuna viongozi. Hakuna kiongozi anatuambia tuachie hapo. So wewe kitu unaweza fanya saa hii, resign. Na hao wabunge wako wote wanastahili wa resign ndio maybe wakupunguzie pressure. Lakini tukikuona umesimama na mtu kama Osoro, mtu kama Chikati, mtu kama Tani Wanyama, watu wanajiita wanajeshi. Sisi hatukupikia mwanajeshi aende kwa parliament. Kama unajua wewe ni mwanajeshi, retire uende nyumbani.